Karibu katika kipindi chetu hiki cha maombi, kufahamu nguvu ya maombi. Leo nataka niwafundishe kuhusiana na faida ya maombi ya usiku. Faida ya maombi ya usiku. Mathayo sura ya 24 na mstari wa 41, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, kesheni mkiomba ili msiweze kuingia katika majaribu. Nataka niwaambie ya kwamba, ndugu msikilizaji, wakati mzuri sana wa kuomba kinyume na mashambulizi ya ibilisi ni nyakati za usiku. Hii ni kwa sababu shetani hufanya kazi usiku. Shetani hufunga hatima usiku. Shetani huharibu hatima usiku. Shetani husambaratisha maisha usiku. Unapolala usiku, unampa shetani kuweza kufanya uharibifu katika maisha yako. Biblia inatuambia kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 13 na mstari wa 25, walipolala adui alipanda magugu. Kwa tambua ya kwamba nyakati mbaya sana katika maisha ya mwanadamu huwa ni nyakati za usiku, kwa sababu kipindi hicho ndio shetani anapanda magugu ambayo yanaharibu mahusiano katika ndoa, anapanda magugu ambayo yanaharibu afya. Magonjwa upandwa nyakati za usiku. Nyakati za usiku shetani ndio anaharibu hatima za watu, anaharibu biashara, anaharibu kazi, anaharibu mahusiano. Kwa hiyo ukitaka shetani uweze kummiliki, nyakati za usiku nyakati muhimu sana za wewe kuomba. Ninataka usiku wa leo tuweze kuomba pamoja, kuvunja kila aina ya magugu ambayo shetani amepanda katika maisha yetu. Shetani amepanda magugu mengi katika maeneo mengi ya maisha ya wanadamu, na ameyapanda nyakati za usiku. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, je, hamkuweza kuomba pamoja nami ingawa kwa saa moja? Ina maana maombi ambayo yana nguvu ya nyakati za usiku ni maombi ambayo sio chini ya saa moja. Nataka nikuombee kwa dakika moja, maombi ya kung'oa kila aina ya magugu ambayo shetani ameyapanda katika maisha yako. Inaweza kuwa ni magugu ya usingizi wa kiroho, inaweza kuwa ni magugu ya dhambi, inaweza kuwa ni magugu ya kutokuoa, magugu ya kutokuolewa, inaweza kuwa ni magugu ambayo yanasabatisha biashara yako, inaweza kuwa ni magugu ya kufanya kazi na kutokuwa na matokeo, inaweza kuwa ni magugu ya kuchuma fedha nyingi lakini fedha hazionekani zimefanya kitu gani. Inaweza kuwa ni magugu ya kuzunguka mahali pamoja katika maisha, unasonga mbele lakini baada ya muda fulani unajikuta umerudi kule ambako umeanzia. Maombi ung'oa magugu katika maisha. Ninakwenda kukuombea Mungu akapate kung'oa kila aina ya magugu. Iwe ni magugu ya magonjwa, iwe ni magugu ya laana, iwe ni magugu ya kutokuoa, kutokuolewa. Alafu baada ya kukuombea, tafuta muda wa saa moja uweze kujiombea, kujikomboa na kila aina ya magugu ambayo shetani ameyapanda katika maisha yako. Unaweza ukashika simu yako, unaweza ukashika hiyo screen ninapokuombea, ili nguvu ya Mungu iweze kuachiliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya yule ambaye siku ya leo Bwana yuko katika kipindi hiki, kipindi cha maombi ya nyakati za usiku. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, shetani amepanda magugu katika maisha ya huyu ambaye ananisikiliza. Amepanda magugu katika ndoa, amepanda magugu katika biashara, amepanda magugu katika afya yake, amepanda magugu katika mahusiano yake. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya magugu maishani mwako yakapate kung'olewa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa magugu ya laana ya kutofanikiwa katika biashara. Ninang'oa magugu ya laana ya magonjwa ya kansa, magonjwa ya pumu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kupooza katika jina la Yesu Kristo. Kila magugu ya kutokusonga mbele,
kila magugu ya mahangaiko katika maisha, kila magugu ya kudumaa kimaisha, ninayateketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo, ukapate kupokea uponyaji katika afya yako. Ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo, ukapate kupokea uponyaji katika ndoa yako. Ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo, ukapate kupokea uponyaji wa uchumi wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kuanzia sasa, kila utembeo wa shetani katika maisha yako ukapate kukoma katika jina la Yesu Kristo. Ninamfungua yule ndugu yako, ninamfungua yule kaka yako, ninamfungua yule mtoto wako, ninamfungua yule mzazi wako ambaye amefungwa na vifungo vya kishetani katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru ule ugonjwa wa akili ukapate kukuachilia katika jina la Yesu Kristo. Msongo wa mawazo ukapate kukuachilia katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila magugu ambayo shetani ameyapanda katika mahusiano yako, katika ndoa yako na nyumba yako, yakapate kung'olewa sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Tuonane kesho katika kipindi kama hiki kwa maombi tena katika jina la Yesu Kristo.